Do you know who I am? Unajua mimi ni nani? Mkubwa unajua. Unajua nini? Unajua mimi ni nani? Mimi nakuja na gonga gate mara moja, ufungui mara mbili, ufungui mara tatu, sheria gani? We make the laws. I can destroy you. Mimi ni mtu mkubwa. I fight big wars. I will destroy you. Moja nikuje. I will destroy you. I am a bad person. I mess with the small innocent people. I will destroy you. Ona wewe mtu mdogo wewe unakataa kufungua, mimi nagonga ufungui. White House controller ananipigia simu ufungui. Unataka nini? Leo. Mimi MP, a whole MP nagonga ufungui. Who are you waiting for, Jesus? Ngoja.